Hey, my sister is inside here. Ameamka. Ongea ndugu yangu. Ongea. Tumepambana ndugu yangu, karanga zilikuwa ni nyingi. Ongea mama yangu. Vipi? Jamani, Mungu ni mwema. Sasa kikango ni kiko wapi? Tunampa mtoto. Mambo ni mwema. Mungu ni mwema. Tuliwaambieni kwamba huyu mtoto kabla hajawa na umri wa siku 3 atakuwa ameshafikisha 1,975. Unaona bana? Sasa hivi nasikia ndugu yangu ushafikisha 400. Kwa hivyo hivi zile zitafika kwa mtoto kweli ndugu yangu. Itafika au ndo mambo ya kwenda kukushutia video. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu na wapongeza sana wazazi wangu kwa kuniletea dada yangu katika umri huu nilionao. Na mimi Diamond sasa ufunge kizazi. Inatosha. Inatosha. Mama hongera sana, Mungu ni mwema. Nataka niwaambieni wa Tanzania, Mwenyezi Mungu alinijalia hili penzi na ndio maana amewapa mtoto wa kike. Angekuwa mtoto wa kiume Diamond ulikuwa umeingia kwenye hekaheka. Mtoto wa kike copyright Diamond mtupu. Ni baraka. Hii ni baraka. Mzee Rukuga mtupu. Na analeta dola huyo. Mungu ni mwema. Fungwe. Unachukua kwenye begi la Diamond unazileta huko. Alhamdulillah, Mungu ni mwema. Hii ndio riziki yangu Mzee Rukuga bana, nashukuru sana. Mungu ni mwema sana. Kwa kweli nimetoka Dodoma, nimerudi na ninarudi Dodoma tena bungeni, kesho nitakuwa niko bungeni. Yes. Nina furaha moyoni mwangu kwa kumpokea dada yangu mtoto. Sasa mimi ndio nilikuwa mtoto wa kwanza na huyu nadhani Mzee Rukuga. Sababu huu paka aje afanye tena muziki, aje apate mtoto mwingine, amwache huyo mtoto kwanza afikishe hata miaka 7 na nini. Maana kwa utobiti kuchome sindano za uzazi. No, tunakwambia ukweli. Tukuchome sindano za uzazi ili fike miaka 7 ndio aweze kupata mtoto mwingine. Azibe ile gap kimuziki. Usimshindilie watoto ukamuua kimuziki. Usikubali mama yangu.